ndio kuingia. Thank you so much msikilizaji kwa kuungana nasi. Show babu kubwa the African mashup. Amona Sukaranja anasema kitu gani? Mzuko unapanda mpaka mida yake. Ziko katika 21 baada ya kutimu saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi kila siku utaniita Dushman kijana mtulivu eh? Of course kumbuka in the building Oiza is Simba. Billionaire. Of course. Wheels of Steel. Yeah. Kama kawaida kipenzi cha wengi DJ Loba. Bila shaka. Na pia tuna better run journalist mwenyewe jamaa ambaye atakuwa anatuambia ako familia na hiki chuo kivipi. Tuambie majina yako kamili ama jina lako la show kama unapiga show wale wengine kitu gani. Asante sana na shukuru. Kwa jina naitwa Dennis Kahiga. Mimi ni kwa mwanafunzi hapa. Mimi huwa nafanya wana habari. Wanaandika taarifa za habari nikishirikiana na kituo cha International Media pale katika kitengo cha Taifa Leo. Wanaandikia stories za agriculture, kilimo, elimu na pia sports. Safi. Sasa nilikuwa mwanafunzi hapa nikasema wacha hasa nimepata nafasi ya kuja hapa Chuka nikuje niwatembelee. Alafu naona mnafanya kazi nzuri sana. Manake siku wakati nikitoka hapa sikuacha kama mme develop hivi mko na studio. Lakini sasa ni furaha yangu kubwa sana kupata mko na equipments nzuri hivi. Na mko sawa. Sawa sana. Na tumefurahia sana. Acha tuburudike pamoja. Nashukuru, nashukuru. Atakuwa anatuambia mengi. Leo naungana nasi mpaka mida ya saa 8. Tutakuwa tunapiga TBT pamoja. Kumbuka nambari ni moja ni 0717878603 ikiwa ni 0717878603. Sema nasi leo ikiwa ni TBT unataka kibao kipi kiingie hewani. Kibao ambacho kilikuwa kinakupatia mawenge pale siku za nyuma nyuma. Leo ikiwa ni back to back. Na kwa mafansu wetu wote, tupiga register USB tunajua wako ndani. Bwana Kanga pale, jua napunga unyunyu kama anasikiza vijana barubaru. Asante sana. Umoja Buchari kama kawaida, mami wa juice pale Marine, na pia Mose, Genesis. Geral Hotel, ajua wako ndani pia. Thank you so much. Ikiwa zimekatika 23 baada ya kutimu saa 7 majira Afrika Mashariki, na tunachukua pumziko fupi, lakini tutakuwa tunarejea. Nambari ya rafa ni 0717878603. Usicheze mbali. Way back in the time.